wangalizi wa tukufu mrudunga wa mrande kokoti hamade limona wanga si harimo mji wa fungude kapitali hemba jini wazee hatu wataha wakufanya mna ya ukawaonane che serikali ya gwanzima wamba ukawa kwa tiradike wazee hatu waonane gamona tabia kale ruhundao haini bahanu anza karibire shangwa rudunga wa wii hatu wazee hatu kwa wasindi hao na warena tihilu na warena maani majaya hawa sisi wasanga zilitambishao ngariko sao wali wa wazee hatu wasindi wao hamamuzi na wandu wazee wa ingazicha wali wa hamati hilu wali wa hama wana wapewu wali wa wazini siwa wa hamati shore beje ya fadi silu yo yo keturi jibalia wala keturi jibia no holi wa ngasa mumja fumbuni holi wa katewa hila raa rabadiani no wazele wa tamarike wa unane wazima wa hadisi Shaya sirikali ya gozibi ya bakeja ukiri ya wakayari hadisi wazima haura rakesi wazima waruwa unane elimo nao wazi wa hatu wasindi wao hama mbuzi mbunu nulo na mfula uweho mapesa doa ushopu direct daula daula mkutu jama wani kisanga nyamuja ni uchitini uchitini raisa utula kanti wange mharara ya mbira uta Wanru mama yeli mwanao wabalili waze faye wabalili waze nyumba hata holiho watamani wende wa hadisi ohaidi shatujuru ya serikali ya baka yake na ukiri muhadisi ohaidi abata pakana yabo ngamwanao ya serikali ya gwanzima watanganyihana na kimojeni na fiji na gagaga wazee wasindi wao amabuzi amadeli mwana hose ni hula atapaka nda yabo si wasaya na mangara kisidi ngoli rimo liseni babi mana ze telefoni za nisonambulwa azalia pima bandi ya hea genga kwanya uji anza Wanuti wanru watamani wajiwafanye hila hau wanru watamani jwarene nai sha watamani wajiwa hadisi watunde helie komori yene yao Dr. Salimu halibere Dr. Hatene hamarene Dr. Salimu hama larene ohaidi la hadisi larene ohaidi la hadisi baka batia ta problem Salimu wa mwonao samahani mwone mwonao Dr. Dr. Hatene Dr. Hatene, Garamba Opa Wakibar, Gasi Mazima, Kono Kamkono. How are you, Mano? What is so lower? That is so Trahimu. That is so lower. That's the Kaliga Ruo. I'm one now. I'm one of the Siri. I'm one now. I'm one of the Zurao. And the Atta Salimuae. Hati wa kuroshe mwanzo ulowa. Mwanzo ulowa ni majeshi. Lala chief. Ikarishiruani. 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 Allahu akbar. Allahu akbar. Mwaneza jiri hau. Mwaneza jiri hata doktori. Doktori wa hati wa kuroshe mwanzo ulowa. Esirikala komori. Izo pia president osu waruma. Karimori mamowe. Gamwena. Aye. Ya delegasyo kamili mwono haidi. Mana wabali waze faye, wabali waze nyumba. Wamba watinjie. Watinjie. Holi hoke, entabilite yangazija. Watamani wa juhadi sifubuni. Shama wabali li wamba watinjie. Mwone sirikali, mwone zembo na kawajiribala. Kaya adina taya. Orubaba hatu. Wadi sotwa hingune lejeshi. Shama wamba kwa upaka upaka ni paka ni wahadisi leo. Upaka wahadisi. Mwono mbabi za kodi za kawajiri. Mwono. Mwono mbabi za kawajiri. Mwono mbabi za kawajiri.